Kwa hivyo sisi tumesema kama hauko ama ukisusia na lako halipo. Ukisusia na lako halipo. Na hii mambo ya kususia kwa sababu kuna viongozi wengine walikuwa wameanza kuropoka ati tusiende kwa mikutano ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wanasema hivyo na wanatoka eneo hii ya Magharibi. Sasa alipoenda Kisii yule anatembeza President ni Governor Simba Arati. Na wewe hapa unaambia watu wa Western Kenya wasusie. Na wewe unatoka hapa. Hiyo ni sawa kweli? Hiyo ni sawa kweli? Mimi napongeza hawa wajumbe wako hapa. I want to congratulate and commend the MPs who are here. Nimewaona wote. Nimeona mwenyeji, Bishop. Nimeona mheshimiwa Nabina Bwera. Nimeona Naika. Nimeona, no, ndugu yangu na Vakolo. Wangwe. Nimeona Tindi. Mwale. Yuko hapa. Nani nimemiss hapa? Ha? Aseka yuko eh? Asanti sana. Nani mwingine nimekosa eh? Mama County Freddy Kana na MC Malulu pia Injendi. Na wote wako hapa kusema kwamba kwa mambo ya maendeleo. Governor yuko. Sitaki kutaja kwa sababu najua governor yuko. Yuko hapa. Mimi nataka niwaambie. Na mimi nazungumza hii president uniruhusu tu kwa sababu ni koroge kabisa. Unajua kwa muda mrefu sisi tulikuwa tukisema tuje pamoja. Na watu wanatukoroga kila mara. Wanatukoroga kila mara. Please my dear brothers and sisters, let us not gamble anymore. Sasa mnaona sababu gani nilikuwa nasukuma mambo ya finance bill. Nilikuwa nataka tuanze hii mpango kwa sababu mimi sina machine ya kutengeneza pesa. Pesa inatoka kwa ushuru ya wananchi. Ama na magani? Hata wale wanatusumbua kwani unga inatoka kwa soko? Si unga inatoka kwa mahindi? Na mahindi inatoka wapi? Alafu. Sasa watu wengine wanatufanyia maandamano ya nini? Tumeelewana watu wa Kakamega? Na vile vile mwisho tumekubaliana vile vile ya kwamba kuna mambo tunaagiza leo. Products nyingi tunaagiza kutoka sijui wapi, tunaagiza kutoka wapi. Tunatumia pesa ya Kenya bilioni 500 every year kuimport vitu ambayo tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Na ndio nimesema kwa hiyo finance bill maneno ya kuagiza steel tutatengeneza hapa Kenya. Hii chuma yote ya kujenga hizi manyumba tutatengeneza hapa Kenya. Hatutaagiza tena. Maneno ya simiti tuko na raw material ya kutosha. Tuko na vijana watafanya kwa hizi kampuni ya kutosha. Kama hii kampuni tuko naye haitoshi, tutafungua kampuni ingine 2, 3, 10 mpaka tutengeneze simiti ya kutosha watu wa Kenya. Furniture, ati tunaagiza furniture, kitanda, sijui meza, sijui viti kutoka China, sijui kutoka Ulaya, sijui kutoka wapi. Mimi nimesema hiyo tutakomesha. Vitanda na viti itatengenezwa na hawa vijana. Samaki, just imagine. Samaki tunaagiza kutoka China. Mimi nimekuwa Budalangi leo na tumejenga pale in the last 8 months tumejenga landing site ya milioni 130. Sasa tutakuwa tunatoa samaki kwa Lake Victoria tunauzia wa Kenya hapa. Na vijana wa Kenya ndio watafanya hiyo kazi. Vile vile tumeweka landing site 9 kule bahari ya Hindi so that we can have locally produced
blue economy resources including fish. Na ndio nikawaambia njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kwenda kuhakikisha ya kwamba tunasaidia wakulima watusaidie kuzalisha chakula. Si ndio? Ndio tumeteremusha bei ya mbolea. Ilikuwa inauzwa 6,000-7,000. Saa hizi tunauza 2,500. Kwa sababu tunataka kusaidia wakulima watusaidie kuzalisha chakula, ndio tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na mimi nawashukuru wakulima wa Kakamega, vile nawashukuru wakulima wa Kenya. Mumetumia mbolea hapa Kakamega karibu mfugo 1,100. Lakini hiyo ni kidogo. Mwaka ujao nitawaongezea mifuko 1,300 na mukipenda 1,400. Na tutahakikisha ya kwamba bei iko chini ndio mtuzalishie chakula tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. County ya Bungoma wametumia magunia 500,000. County ya Kitale wametumia magunia 1,600. County ya Uasin Gishu wamefikisha 1,900. County ya Nakuru wamefikisha 1,400. Hapa Kakamega, you must use 500,000 bags so that you can grow enough food tuondoe shida ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Wale majamaa wengine wanatusumbua ati wanafikiria ati kupunguza gharama ya unga ati unaweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kakamega. Hata kama wewe ni hodari namna gani ama wewe ni shujaa wa aina gani ama hata uwe mganga mganga sugu. Ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itapungua?